الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشفي كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقض عنا الدين وأغننا من الفقر، إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة. Tuko katika kuzungumzia haki za ndoa na majukumu ya ndoa. Yana tulianza kueleza haki za mwanamume yule mke wake. Tukaieleza haki ya kwanza ni haki al-qawama. Nena kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haki ya kwanza amezompa mume katika nyumba ni haki ya usimamizi, yeye ndio masuul katika ile nyumba. Ndiye anaiendesha kwa sababu kila taasisi yahitaji nidhamu, yahitaji na idara, na katika kila mahala penye nidhamu na idara ni lazima kuwe na masuuli, kuwe na mudiri wa kuweza kuiendesha. Kwa hivyo mwanamume ndio tegua la mbingu kulingana na sababu tulizozieleza yana. Haki ya pili tukanena kwamba mwanamume Mwenyezi Mungu amempa haki ya kutiiwa kama masuul ndani ya nyumba, hautimu ukuu wake ikiwa hakuna utiifu kwa wale ambao ameatiwa ni amana kwenye mkono wake kwa kuweza kuwasimamia maisha yao. Ndio utaona hadithi kadha wa kadha zimekuja kumtaka mwanamke amtii mumewe na kumuonesha mwanamke mwema ni ule ambaye anausimamisha taa kwa mumewe, kama niliposoma baadhi ya hadithi hizo katika darsa ya yana. Haki ya tatu ambayo ndio tutataka kuizungumzia leo, haki hii tunaweza kuiamkua ni haku riaya wal muhafadha. Mwanamke ni jukumu lake kuitunga nyumba na kuihifadhi nyumba. Kweli mwanamume amepoa masuulia ya kawama ya idara na atiwe, lakini kwa mujibu wa mtazamo wa Kiislamu na mfumo wa kifamilia yatarajiwa, ingawa mambo huenda sampuli nyingine, yatarajiwa kwamba mwanamume mara nyingi hatokuweko ndani ya nyumba. Mwanamke ndio kipindi kirefu atakuweko ndani ya nyumba. Sababu yatarajiwa mwanamume ndiye atakaye kutoa nafaka. Sasa mwanamke ana majukumu makubwa na ni haki ya mume kwa mke wake awe ataitunga nyumba na kuihifadhi. Kuanzia nyumba, mali, zijana, hizi ni amana. Hata ukirudia katika ile hadithi ndefu
Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam anatuambia, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Ukifuatilia hii hadithi yatuambia kwamba nyote ni watunga, na kila mtu atakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu kuhusu kile alichokuwa atiwa katika mikono yake akitunge. Mmoja atakayekuulizwa ni mwanamke. Ile hadithi inaambiwa, wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha. Na mwanamke ni mlinzi, ni mtunzi katika nyumba ya mumewe, na atakwenda kuulizwa kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kile alichoatiwa kukitunga amekitunga vipi. Nyumba ilinde. Kuilinda nyumba si kulinda kwa mawachumeni kulinda wizi. La, kuilinda nyumba ni kulinda nidhamu ya ndoa katika nyumba, ni kulinda maadili amezoyabuni mume kama mudir, kama masuhulu wa ile nyumba, kipindi ambacho mwanamume mwenyewe hapo. Isiwe kuna mambo mume akiweko ndani ya nyumba hayafanyi kwa kuchewa yeye. Ama utawasikia wanawake huwakataza vijana, mambo babako huko usipige nyumba hiyo, babako huko usifanye kitu fulani. Lakini wakati baba akiwa hako katika ile nyumba, nyimbo zile zitapigwa, au mambo yale ambayo yalikuwa yakikatazwa wakati yeye huko yatafanywa. Hapa huwa mwanamke amekosa kuitekeleza ile haki ya kwamba yeye ni mlinzi wa nani, wa nyumba. Wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha. Na ndio utapata hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam atuambia, mastafada mru'un muslimun, hajapata faida Muislamu baada al-Islam. Faida ya kwanza mwanadamu afa ashukuru ni huu Uislamu wenyewe. Kuna faida zaidi ya hii? Taka kupanga katika mambo tumezofaidika nayo kutoka mbinguni, tutaenda mwanzo ni sharia amezotuletea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La pili, Mtume aliweka namba ya pili baada ya Uislamu nini? Atuambia, mastafada mru'un muslimun baada al-Islam afdalu au afdala min zawjatin muslima. Baada ya neema ya Uislamu hakuna faida nyingine, na neema nyingine inayofuatia kama neema ya kupata mke Muislamu mwenye sifa zinazofuatia. Tasurruhu idha nadhara ilaiha, uwe na mke ukimwangalia hukutia furaha. Watuti'uhu idha amaraha, humtii wakati akimwamrisha. Wakati ukitoa amri zako kama mume, zatiiwa na ule mwanamke. Watahfadhuhu, hapa ndipo ninapopata watahfadhuhu. Na mwanamke ambaye atakuhifadhi wewe si wakati uko, idha ghaba anha, wakati huko pale nyumbani huko karibu na yeye, atakulinda fi nafsihi, ye mwenyewe heshima yake, wa malihi, na mali yake, na nyumba yake, na zijana, mpaka mali za mwisho. Na hii ndio hii tunaoizungumza sasa, haqqur riaya, haki ya kulinda nyumba na kuihifadhi. Hifadhi mali. Uislamu waamini hivi, na ukweli wa mambo uko hivyo. Hata ule uneni wa kizungu unaonena, kila mwanamume aliyofaulu jua nyuma yake kuna nani? Kuna mwanamke. Ukimwona mwanamume amefaulu jua nyuma yake kuna nani? Kuna mwanamke. Kweli mwanamume hutoka kwenda kuzengia senti, lakini Uislamu waona mwenye kuzipanga matumizi senti ni mwanamke aliyoko ndani ya nyumba. Mwanamume atafanya kazi, atachunda senti, atazipeka wapi? Atazipeka nyumbani. Masulia ya kufanya tanzimu al-iqtisad, kupangwa uchumi ndani ya nyumba, budget
ni mwanamke. Na ikiwa mwanamke ni hodari kupanga uchumi ndani ya nyumba, tarajia mwanamume yule atakuwa hungara nje na watu watakuwa humsifu, watanena huyu bana mambo yake mazuri huyu. Angalia amefanya kazi, ameweza kufika wapi, amefika wapi, amefika wapi. Hawajui mikono ya hifdhi iliyoko nyuma ya mwanamke, au mikono ya kuvunda pia na ya kumaliza uchumi iliyoko nyuma ya mwanamke. Waweza kupata mwanamume afanya kazi nzuri, shahara wa hali ya juu, lakini ukamwona nyaka ngia, nyaka toka, hapiji hatua kutokea mbele, ni ule ule. Ukaja ukamwona na mwanamume mwingine afanya kazi mutawadhia, pengine mshahara kadiri ya haja, lakini ukaja ukawaweka watu wawili hawa, ukamwona huyu mwenye kadiri ya haja ameweza kufanya miradi katika maisha yake, ameweza kupiga hatua katika maisha yake kushinda yule pengine ambao alikuwa akitarajiwa na mishahara mikubwa na nini. Na ukiuliza ni nini, mara nyingi ukapata ni mwanamke aliyoko nyuma ya pesa zake. Mara nyingi nasema, si mara zote. Hii yarudi wapi? Kwenye lile jukumu Mungu alimpa mwanamke, almuhafadha wariaya. Vipi ataihifadhi nyumba? Vipi ataitunga nyumba? Kuandia pesa zinazoingia kwenye nyumba, yeye ndio mlinzi. Vijana ndio mlinzi, mume yeye ndio mlinzi pia, wakati akiwa hako ndani ya nyumba kama ile. Hii ni haki moya ambayo wataka wanawake waizingatie. Na waqia tutakuwa pia kuzungumza haki za wanaume, hataki kuwalalia wanawake, lakini baadaye leo tuko kwenye kuzungumza haki za wanawake. Waqian ukhti zetu wana haja kubwa kurudia hisabu zao katika kubuni haya majumba ya ndoa. Mwanamke leo katika ustaarabu huu tulionao wa maendeleo na wa mifumo ya kimagharibi inayotuvamia, mwanamke leo akosa nafasi yake kubwa katika mahala ambapo alipokusudiwa na Uislamu katika jamii. Na ndipo mahala ambapo tunapokosa kiungo muhimu katika nyumba na katika malezi. Mwanamke ana dauri. Mwanamke katika mategemezi ya Kiislamu ametegemewa mara mbili kuliko mwanamume. Ikiwa mwanamume aonekana ni muhimu katika Uislamu, mwanamke umuhimu wake mara mbili. Kwa sababu majukumu alionayo mwanamume ukiyataamali kwa maumbile yake ni majukumu moja kwa moja yalenga jamii moja kwa moja, hata katika yale anayoyaona ya ubinafsi yamuingiza katika jamii. Hata akatoka ndio kufanya kazi ndio kutafuta riziki yake yeye mwenyewe hataki kujua nini, lakini mujaradi wafanya kazi yuko katika jamii. Mwanamke amepoa majukumu mawili. Mwanamke ana majukumu yake ndani ya nyumba, ana majukumu ya jamii kama mwanamume. Yaani ataka kuteza dauri lake kama mwanadamu, ataka kuteza dauri lake kama mwanamke. Ni mahala pagumu na akitoiwa kupapana. Kwa hivyo akhawati zetu wana haja kubwa kuelewa majukumu haya na kuelewa umuhimu wao katika jamii na katika kulea na katika mabadiliko yoyote yatakao kutokea. Bila ya hivyo hatuwezi kupiga hatua mbele. Na hapa tuingie pengine habari hizi hawaziui. Hakuna mwanamke ambaye uko strong katika ulimwengu wa Kiislamu kama mwanamke wa Kiirani. Kwa kadri unavyomuona mwanamume huunda nyukulia, jua nyuma yake kuna mwanamke ndio aweza kulilipua ile nyukulia. Community ya Iran mpaka kwa tabia zetu sisi pengine waweza kunena wa Iran wametawaliwa na nani? Na wanawake. Wako very strong wanawake wa Iran.
Na ndio Imam Khomeini rahmatullahi ta'ala alayhi, baada tu ya kushinda mapinduzi ya Irani, katika statement zake za kwanza alinena, kullu ma ladaina fahuwa rahnun bin nisa. Haya tulionayo yeo, haya matunda, asema haya natija ya wanawake wa Irani. Leo ifuatilie jamii ya Irani, uangalie wanawake walioko mbele katika kila sekta katika Irani, na hajafeli katika familia yake kulea, hajatoka nde kwenda kuingia kwenye ulimwengu nyumba ikazorota. Hakuna habari. Kwa hivyo majukumu ni makubwa sana kwa wanawake, ili aweze kuingia katika jamii na aweze kukamilisha kiungo hiki tunachokizungumza, al-riaya wal-muhafadha, kuilinda na kuihifadhi nyumba. Sitakuja kuyaeleza kwa urefu matatizo haya mbeleni, nao mada ya kufanya kazi mwanamke nde, faida zake na hasara zake katika nyumba ya ndoa, iko na faida gani na iko na hasara gani ambayo yaleta katika ndoa, na je, mayaya au watumishi waweza kujaza mwanya ule anaowata mwanamke ndani ya nyumba katika huduma anazotaka kupoa mume au katika huduma wanazotaka kupoa vijana? Haya inshallah tutakuwa na mada yake baada ya siku tatu au mbili. Nne, katika haki za ndoa za upande wa mume juu ya mwanamke, ya mwisho ita ni husnul muashara wa husnul tabaul. Mwanamke baada ya kuwa mume ndio masuli katika nyumba, haki amtii mumewe, haki alinde nyumba, alinde mali, alinde zijana. Haki ya mwisho inakuja ni abuni maisha ya furaha ndani ya nyumba, anao jukumu hili ambalo tutakuja kulizungumza baadaye upande wa mwanamume, lakini leo tutazungumza upande wa mwanamke. Awajibika mwanamke kubuni muashara, tangamano lema, husnul muashara na husnul tabaul, na maandalizi mema ya kumwandalia mumewe. Hii ni haki imewekwa na Uislamu, na haki hii ikifungwa ndoa hutangazwa. Hii haki ya mwisho hutangazwa ikifungwa ndoa, wakati pale ikiwa ni shekhe, ni ustadhi, kadhi, nani anapokuambia uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsakin bima'ruf, ndio hiyo husnul muashara. Mukishikana mushikane kwa nini? Kwa wema. Vipi wema utaweko? Vipi utabuniwa wema ndani ya nyumba? Fa imsakum bima'ruf au tasrihun bi ihsan. Mkiatana muatane kwa wema. Kwa hivyo husnul muashara, kutangamana kwa wema, kwa maanisha kubuni mazingira ya mapenzi, utulivu kwa mume, na kukimbia ama kuepuka kila sababu zinaosababisha vindu katika mahaba yale, au tension yoyote ambayo yaweza kupatikana katika ile nyumba. Husnul muashara kwa upande ni kutafuta kila sababu za kuleta raha na kuepusha kila sababu za kuleta dhiki. Ama husnu tabaul ni kubuni sababu za starehe na urembo na kushibisha ghariza ya kijinsia kwa ndia ya kuikosolea na kuitilia maanani kung'ara, mapambo na mavutio aina mbalimbali ambayo yataeta mazingira ya mambo yale. Hii katika riwaya Mtume ameita husnu tabaul, katika kumsifu mwanamke katika nyumba ambaye ana sifa ya husnu tabaul, ni ule ana sifa ya
kuunda mazingira ya starehe kati yake yeye na mumewe kwa ndia ya kuunda silaha zinazoeta mambo hayo. Kwa mwanadamu, urembo, pambo, kwa kadhalika, kwa kiasi yawe ni mambo ya pangiwa barnami, si mambo ya tokea. Ni mambo ambayo ya pangiwa hisabu kama inavyopangiwa hisabu ya chakula. Ni mambo ambayo ya pangiwa hisabu kama inavyopangiwa hisabu idi yao. Kama vile leo wanawake majumbani leo hamu zao zote ziko kwenye kuyua. Ikivanjeye shuga limepimwa shilingi 5,000, 6,000, itaka kuliwa atalipata vipi? Na vile anavyoyua namna kumbunia mazingira mume mpaka alinunua ile shuga, ama zitambara, ama nguo zaidi, ama kwa kadri vile anavyowekeza akili yake kwenye idi, ndivyo kwa kadri anapotakikana awekeze akili yake kwenye mambo yote haya ambayo yako ndani ya nyumba. Ndio husu tabaka. Na ndio ile hadithi tuloisoma yana tukanena adhalilatu ma'baliha almutabarrija ma'a zawjiha. Ndio hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam akitusifia mke bora ndani ya nyumba ni upi? Akatwambia inna khayra nisaikum alwaludu alwadudu alafifa alazizatu fi ahliha adhalilatu ma'a zawjiha. Ni ule mdhalilifu pamoja na mumewe. Almutabarrija ma'a zawjiha. Si Qur'ani yawaambia wanawake wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula, musitoke mkionesha mapambo yenu na urembo wenu kama vile walivyokuwa wanawake wa kijahiliya wakifanya. Hayo wamekatazwa wanawake kudhihirisha mafatini zao, fitna zao za kimwili na nini nde. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia mwanamke bebe na mumewe lazima kupatikane tabarruj, ilo ulokatazwa kuifanya nde. Namwambia adhalilatu ma'baliha almutabarrijatu, almutabarrija imetoka na neno wala tabarrajna tabarruj aljahiliya, almutabarrijatu ma'a zawjiha wa idha khala biha akiwa faragha naye badalat lahu ma yuridu minha, huwa tayari kutoa kile atakacho. Yani ni jau kiasi hii ambayo Mtume sallallahu alayhi wa sallam aizungumza. Katika hadithi nyingine, ili kupoa kima, wajua sisi Waislamu na tumelelewa hivi, tuna mambo yana uzito katika nafsi zetu. Mfano sasa hivi hakuna jambo kubwa kwa Muislamu kama jihad. Jihad. Ndio tutakuwa ni jihad. Hiyo tutakuta ibada kubwa, jambo kubwa mfano ni jihad. Sasa kwa kuwa mafhumu za jihad kwetu ziko kwenye kutoka kushika mapanga na kushika bunduki, utakuta kuna mambo ambayo kwamba tunaweza kuwa sisi tupigana jihad hatujui kama sisi tupigana jihad. Sasa Uislamu mara nyingi huyo kututanabahisha ukatuambia mathalan mwenye kutoka akakata masafa akasafiri endao kutafuta elimu fahuwa fi sabilillah, au basi uko kwenye jihad. Pia katika sampuli ya jihad mwisho Mtume atuambia tabaulul mar'ati li zawjiha jihadun, au jihadul mar'a, jihadi ya mwanamke akitaka kwenda kushika mapanga na kupigana jihadi. Walikuwa ndio kwa Mtume hao, akamwambia sisi wanawake hatuwezi kupigana jihadi. Akamwambia jihadul mar'a husnu taba'uliha, jihadi ya mwanamke ni vile anavyojipamba kumwandalia mume, thawabu zake ni kama kupigana jihadi. Katika hadithi bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, najaribu sana kusoma hadithi kwa sababu mara nyingine maneno haya yaweza kuonekana kwamba yatoka mdomoni kwa mimi na wewe yakawa hayana uzito. Kwa hivyo mara nyingi naithibitisha kwa riwaya. Mtume sallallahu alaihi wa sallam atuambia katika kumweleza mwanamke wa alaiha, ni juu yake mwanamke antatatayaba bi atyab tibiha au bi atyab tibiha, aitie manukato, tena atague manukato yale mazuri zaidi katika manukato yake. Watalbasa
na avae ahsana thiyabiha, nguo zake mzuri zaidi. Watatazayana bi ahsani zinatiha, na ajipambe kwa pambo lake zuri zaidi. Wataarudha nafsaha alaihi, kisha ajipendezeshe nafsi yake kwa mumewe. Ghudwatan wa ashiyatan, ioni na asubuhi, ioni na asubuhi. Hii ni katika husnu tabaa. Imam Sadiq alayhi salam atuambia kuna mwanamke alikwenda na kesi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Toba nionyesha haikujulikana maneno yaliyozungumzwa wakati yake na Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini ilikuwa yaonesha kwa mfumo wa maneno utakaokuja kesi ilompeka ule mwanamke ni kesi ya nyumba, yani yeye na mumewe. Asema al-Imam Sadiq alipokuja kwa Mtume libaadhi al-haja, alikuwa ana haja fulani kuzungumza na Mtume, haikujulikana ni haja gani, lakini yaliyosikiwa ni haya. Baada ya kumaliza mazungumzo, Mtume akamwambia faqala laha la'allaki min al-musawifati, henda ukawa wewe katika musawifati. Mwanamke hakulipata ile neno musawifati, yani musawifati imetokana na saufa. Katika lugha ya Kiarabu kuna simi, kuna na nini, na saufa. Unaonena nimekula, nada nitakula, so utanena akaltu, akulu, saakulu. Ukitia sini itakuwa nini, nitakula. Lakini ukitia saufa umeipeka mbele zaidi, ndio hiyo taswifi. Ukinena saakulu, nitakula, ndio kala baada ya darasa takula, lakini ukinena saufa akule, weza inshallah niidi, ndio hii saufa yapeka mbele. Sasa Mtume amwambia la'allaki min almusawifati, labda wewe ni katika wale baadaye huyo asilipate ile neno. Akamuuliza Mtume akamwambia wamal musawifatu ya Rasulullah, mbona sikuelewa ni nani au musawifatu. Akamwambia almar'atu allati, ni mwanamke ambaye kwamba yaduuha zaujuha, mumewe humuita liba'dhi alhaja, kwa baadhi ya haja. Mtume ameafinika maneno hapa, fala tazalu tusawifuhu. Akamwambia ngoja katiti, ngoja mmalize kufua, ngoja ndao kumlaza kijana, ngoja sijui nitafanya kadhaa. Ikaenda fatusawifu fala tazalu tusawifuhu hatta yanasa zaujuha, mpaka mume akatukuliwa na usingizi wayana. Yaonesha ni kwamba mwanamke amekwenda kupeka kesi kwa bwana Mtume, kuna problem nyumbani na mumewe ana tatizo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa hikma alonayo akawa ashaliona sababu ya lile tatizo, ndio akamwambia, wajua matatizo hayo yote unayaona, ndio akamwambia la'allaki minal, wewe pangine katika wale wenye kuchelewesha. Akamwambia basi ukifanya hivyo, ikiwa mwanamke afanya hivyo, fatilka, mwanamke huyo la tazalu almalaikatu tal'anuha hatta yastayqidha zawjuha, hawawati malaika kumlaani yeye mpaka ainuke mumewe kutoka kwenye usingizi ule alolala nao, akiwa yeye asubiri. Haya ni mafundisho yatoka kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nafikiri maneno yako wazi, hataki sherehe zaidi hapa. Tusome maneno mengine pia ya bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Kuna bwana mmoja alikuwa kwa Mtume una furaha, yale alikuwa ya dhiki. Kuna bwana mmoja alikuwa kwa Mtume una furaha, akamwambia bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam, wallahi nataka kukusifia mke wangu. Mtume sasa akamwambia nieleze. Akamwambia inna li zauja ya Rasulullah, nina mke, idha dakhaltu talaqatni, kiingia nyumbani huni pokea mlangoni, yani huni kongoea. Wa idha kharajtu shayaatni, na nikitoka unifuata mpaka akanishindikiza.
wa idha ra'atni mahmuman, akiniona nina dhiki, qalat li, huwa akinambia ma yuhimmu, ni nini kinachokutia dhiki. In kunta tahtamu li rizqi, ikiwa una dhiki ya senti ya rizqi, faqad takaffala bihi ghayruka, sitia dhiki mambo hayo yashatukuliwa dhamana na sokuwa wewe, maadamu Mungu huko leo umetoka umepata ukupata, tashukuru Mungu, kesho tutaangalia kitu kingine. Wa in kunta tahtamu li amri akhiratika, ama hamu yako ikiwa si ya dunia, si ya mambo ya riziki, ni hamu ya akhira, basi Mwenyezi Mungu akuzidishie hamu hiyo. Angalia mwanamke huyu anavyoeleza, ikiwa una hamu ya dunia usifanye hamu, Mungu uko tu. Ikiwa hamu ya akhira waifuata pepo mbio, basi Mwenyezi Mungu akuzidishie hamu hiyo. Yaani haifai kuondoka hamu hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, "Huyo ndio mke wako namna alivyo?" Akamwambia, "Naam ya Rasulullah, ndivyo mke wangu alivyo. Siku zote sampuli ni hizi." Akamwambia, "Inna lillahi ummalan." Basi yataka uyue Mungu anawafanyi kazi hapa ardhini. Wa hadhihi, na huyu mke wako, min ummalihi, ni katika wafanyikazi wa Mungu. Laha ajru nisfi shahid, ana malipo ya nusu ya mtu aliyokufa shahidi kila akimfanyia mambo haya. Allahumma salli ala Muhammad. Kwa hivyo sasa ni ukhti atague atakuwa mke upi. Atakuwa mke ule alionena mshairi. Kuna mshairi mmoja alitunga shairi akanena, inna nisaa shayatinu khuliqna lana, wanawake mashetani tumeumbiwa sisi, a'udhu billahi min sharri shayatini, na ilinda na Mwenyezi Mungu na shari la shetani. Jamaa nafikiri alikuwa ameudhiwa kweli huko, akatoka na shairi hili. Alipotoka akalakiwa na mmoja kama huyu mwenye wake sampuli hii ya kupokea milangoni na kusafirisha milangoni. Huyu alipolisikia ile shairi likamstaajabisha sana, akamjibu akamwambia, inna nisaa rayahinu khuliqna lana wa kulluna yashtahi shamma rayahin. Bala wanawake si mashetani, wanawake matumba tunaombiwa sisi, na kila mmoja katika sisi utamani kuyanuka nini, matumba. Hii ni kuonesha hali ya maisha kule ndani ya nyumba. Hao waume wawili wamezotoka, kila mmoja ametoka na shairi shairi lake. Huyu anatoka na shairi anena mwanamke ni shetani, huyu anatoka na shairi anena mwanamke ni nini, ni raihana. Raihana na Mwarabu akitaka kukisifu kitu akipendacho hakuna zaidi ya raihana. Kwa kamila za Kiarabu sharti tuelewe, hiyo katika Kiswahili tunaweza kuwa tuna zitu zetu, bali ukimtajia matumba nini, na ndio utakuta paka bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam katika kueleza mahaba yake juu ya Imam Hassan na Imam Hussein aliwaita nini, na Fatima alikimankua, hadhihi raihanati, huni matumba yangu. Za kueleza ile raihana tu paka kiitwa raihana tu Rasulillah, kwamba Fatima ni raihana kwa Mtume. Sasa huyu atuambia, inna nisaa rayahinu, rayahini ni wingi wa raihana, inna nisaa rayahinu khuliqna lana, tumeumbiwa sisi jamu, wa kulluna yuhibbu shamma au yashtahi shamma rayahin, na kila mmoja apenda kunuka matumba. Lakini sasa ni mwanamke vipi yeye atajifanya awe tumba apendwe kunukwa, au yeye ataifanya ni shetani akimbiwe? Hili ni kuonesha vipi atabuni mazingira ya kuishi kwa wema. Kitu muhimu sana, zitu kama hizi zitiliwe akilini, na sito endelea urefu zaidi ya hapo. Haya ni mambo nitayawata kwa upande wa akhawat. Sasa nataka kupiga pindi kurudi kwa wanaume. Haki tumezisikia. Kama mume wewe, una haki gani kwa mkeo akufanyia? Akutii, alinde nyumba na mali na vijana, abuni mazingira ya kuishi kwa wema na mazingira ambayo ni ya kustarehe na kuipamba. Vile vile mume kwanza ana wajibu, na haki ya mkewe kwake yeye ni haku nafaka. Na tukinena nafaka, ya kusanya mambo haya, chakula,
mavazi, makao, matibabu, nyasila za mapambo. Hizi zitu zote zaingia chini ya nini? Nafaka. Ni wajibu kwa mwanamume amsimamie mke wake kwa nafaka yake, yani kumlisha, kumvisha, kumpa makao ya kuketi, kumtibu na kumuandalia nyasila za mapambo. Kwa sharti mbili. Kwa kiwango cha kijamii cha ule mwanamke na uwezo wa kiuchumi wa ule mwanamume. Sote ziungo ziwili ziangaliwe. Kiwango cha kijamii cha ule mwanamke na uwezo wa kiuchumi wa ule mwanamume. Kiwango cha kijamii na kusudia nini? Kila mtu ana mahala pake. Mathala, doele nkane na yuzi kufu. Kufu ni Muislamu kwa Muislamu. Halo, Muislamu ni kufu ya Muislamu mwandani wake. Naam, kuna baadhi ya wanazuoni nikanena wamezingatia na saba. Kuna baadhi ya wanazuoni wamezingatia mali. Mimi nikanena hizi si sharti za Kiislamu. Lakini haimaanishi kwamba mtu wakati wa kuoa azitunge zitu kama hizi. Nikapiga mfano, wewe maskini, fakiri, ukenda ukataka kijana cha milionia, utakuja na matatizo katika kuishi, hususan katika nafaka, kwa sababu kila mtu una mahala pake pa kijamii. Na katika mahala pake pa kijamii kwa badilika mahitaji yake. Mfano, kwa amu itakuwa tabu kupiga mifano hii, lakini tutokeni mahala kama Mombasa, taka mifano iliyo wazi. Kuna watu katika kuishi kwa Mombasa leo si dharura kuwa na gari. Gari haliingii katika nafaka kabisa, na kuwa na gari itakuwa ni la starehe, ni la zaidi, si la dharura. Lakini kuna na watu bila ya gari hawezi kuishi. Ni dharura katika maisha yao. Yategemea uko mahala gani katika jamii, na yuwafanya kazi gani, na uko kwenye cheo gani. Kuna watu kutokuwa na gari ni kudharaulika katika jamii. Mfano leo tukwe mtu aheshimika katika jamii, mara uonekane uko barabarani, mara uruka kule, mara usimamisha matatu, mara ile matatu imemwata, yani huyu ndio ule atakokuleta mabadiliko, atakokuleta nini? Kujiangusha. Umepata haya, hukupata utashukuru Mungu, lakini lawezekana ni dharura. Bali kuna watu gari moja halitoshi katika dharura zao. Sharti wawe na magari mawili au matatu au manne. Kulingana na kiwango chao cha nini? Cha pale anapokaa katika jamii. Ndipo nikanena mwanamke afaa kupoa nguo, afaa kupoa chakula, afaa kupoa maskani, afaa kupoa matibabu, afaa kupoa nyasila za kujipamba kulingana na kiwango chake cha kijamii. Huyu humtosha tambaa la 250, humtosha. Huyu si kiwango chake cha kijamii kuvaa nguo hizi. Sasa ndipo mapema yataka na mume sana, lakini tauweza watu. Ndipo pale ukitaka kuoa, oa pia kulingana na uwezo wako wa kinini, wa kiuchumi, mahala ambapo kutakuwa na nini, na balance, ufanana. Uwezi ikiwa mwanamke mwenyewe ataridhika. Mimi nazungumza haki, naizungumza kama wajibu, sizungumzi kama mwanamke akwambia niko tayari kulala jambini, hata kama atoka kwenye standa za dhahabu atokao kwao akakwambia mimi niko tayari, hapo masuala yamekwisha, funga topic, kwa sababu ameiangusha haki yeye mwenyewe. Lakini akija akiitaka, umeumia ndio akija akiitaka, haitoshi shekhe wendo ukamzengelee sijui zile za kuizwa kula madira manini yale miteni wa 50, la, si kiwango chake cha jamii. Habari zetu hizo, hapa ndipo mahala pa pangaliwe uzuri sana. Naam, Uislamu pia umezunguka, umemangalia na mume. Nimenena kwa kiwango cha mwanamke na uwezo wa mwanamume wa kiuchumi. Manake kulingana na mujibu wa pato lake, income yake iko vipi? Yakubali kwenda vile? Yakubali kukodisha nyumba ya shilingi 10,000 ama nyumba ya shilingi 3,000 na 4,000? Lazima angaliwe pia income yake yule mwanamume. Na hapa kiasi fulani hutokea utata ikiwa hakuna mawaddatan
wa rahma, tunataka kuzipeka ndoa kwa haki na majukumu, ndipo hizi ndoa hizi mara nyingi zitakumalizikia kwa kadhi, upate suluhisho, kwa sababu hizi nzito ambazo kuziweka wazi ni ngumu sana. Pato lake mvipi, kiwango cha mwanamke vipi, utaziowanisha mpaka ile kesi naifanya na wewe kama kadhi ndio utoe uamuzi. Uweze kutoa uamuzi hapa kwenye muhadhara, sababu si sharti ukusanye zitu. Lakini mara nyingi nimenena kukiwa na mawadda na rahma kuhitaji haki wala majukumu, kwa sababu huwa mumeoana hala hamkufunga mkataba wa biashara wala hamubadilishani maslahi. Mwenyezi Mungu atuambia liyumfitu dhu sa'atin min sa'ati, mwenye uwezo atoe. Liyumfiq fi'lu amr, liyumfiq dhu sa'atin min sa'ati, ukiwa na uwezo toa, sizengezi pengeza israfu si nini, ha toa. Niwaambia atawsi'a ala al-iyal, kuwastarehesha familia ni muhimu. Kwa hivyo unini uandae kitu cha kustarehe kulingana na uwezo wako uliona. Wa man qudira alayhi rizquhu, wa man qudira, ili neno qudira watu wengi huwatatiza. Fil munasaba, tuko katika layali al-qadri, dakika moja nijepe nitoke kwenye bada. Katika neno Lailatul Qadri, kulifasiri lile neno qadri, kuna wanazuoni wanena qadri kwa maana ya cheo, sharaf. Kumbali unenao, sisi tumeteremsha Qur'ani katika usiku wa nini? Wa cheo, yani Lailatu Sharaf. Kuna wengine waifasiri qadri kwa maana ya dhiq, si utukufu, dhiki. Ukiwauliza aha, kufasiri Lailatul Qadri kwa maana ya cheo, iko wazi, siku tukufu, sio sema usiku mtukufu, usiku wa cheo. Lakini mbona mufasiri Lailatul Qadri usiku wa dhiki? Wakwambia li anna al-ardha, kuna riwaya li anna al-ardha tadhiqu bi kuthrati al-malaika, malaika wanaoteremka usiku ule ardhini kiasi huwa hakuna nafasi ya kuliwata, hudhikika ile ardhi, tatadhayyaqu al-ardhu bi kuthrati al-malaika. Kwa hivyo neno qadri huja kwa maana ya sharaf, neno qadri huja kwa maana ya kudra, uwezo, neno qadri huja kwa maana ya dhiki. Na ndiyo hii kwenye aya waliyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu, yani wa man dhaqa, sio tena mwenye kuwa na uwezo, itakuwa tumeshabadiliza mwenye uwezo hapa. Faliyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi, mwenye uwezo atoe uwezo wake. Wa man qudira alayhi, yani wa man dhayqa alayhi rizquhu, ule ambao riziki yake itakuwa nini? Itakuwa dhiki. Faliyunfiq mimma ataahu Allah, atoe kile alichompa Mungu. Kupa kumi, toa kumi, huna zaidi ya hizo. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha sayaj'alu Allahu min ba'di usrin yusra, Mungu hakalifishi zaidi ya uwezo aliokupa. Kwa Mungu amekupa shilingi 3000, toa kwa kadiri 3000, yani panga matumizi yako kwa kadiri shilingi 3000, 6000, 6000, uwaweza kutumia 20, tumia 20, starehesha nyumba. Na ikiwa nkichache kende kwa uchache, na mukisubiriana, na mukatukuana, Mwenyezi Mungu atuambia, sayaj'alu Allahu min ba'di usrin yusra, inna ma'al usri yusra, kama tunavyo ambiwa. Kwa hivyo hiyo ndio haki ya kwanza, haki ya nafaka. Haki ya pili ni husnul muashara, ile ile tuloizungumza kwa mwanamke ambao ataka amfanyie mwanamume, ni hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu atuambia waashiruhunna bil ma'ruf, muishi na wanawake kwa wema. Fa imsakum bi ma'rufin au tasrihun bi ihsan. Imam Ali aliyomalizie kwa hii kadhi, hii hadithi nitayarudi kuyafafanua ya mambo kisha nisikize hadithi nzuri kabisa. Alikuwa akitembea akapambana na jamaa, akamwona Imam Ali ametia hina, tajina ndevu kama yeye. Ona mpaka hiyo watu wako, baadhi ya watu ukianza kutoka ndevu nyeupe nyeupe huzi pia hina zikawa nyekundu zote zile. Ni iko hata katika baadhi ya ulama wasema ni sunna katika dini.
Si kutia hina mikononi jamani, nituelewane uzuri sana. Kutia hina nini? Nyee ama ndevu kwa mwanamume. Umeona Imam Ali ameti. Yule bwana akastaajabu. Sheikh, sheikh, mambo gani haya? Kaonekana mararu mararu na nini? Ra'aitu Aba al-Hasan ihtadaba. Paka khidhabu. Swahili sisi tunaenda kutia khidhabu. Faqultu, nikamwambia mmoja katika masahaba zake aitwa Al-Hasan ibn al-Juham. Faqultu, ju'iltu fidaka ihtadabta? Nafsi yangu iwe ni kombozi kwa kweli. Wewe umetia khidhabu? Khalifa, kiongozi wa Islamu, Amirul Mu'minin. Faqala na'am, kamwambia ndio, kwani kunani? Nimetia mimi. Amewajua kwa nini nimetia tena khidhabu? Inna tahiyya. At-tahiyya min at-tahayyu, kuiandaa kwa mke wangu, mimma yazidu fi iffati an-nisa, ndio itamfanya mke wangu azidi kuwa afifa, yani atosheke. Walaqad taraka an-nasu, na kitu cha kustaajabisha, wanaume wameata masala ya at-tahiyya, kujiandaa kwa wake zao. Walaqad taraka an-nisa'u al-iffa, leo wanawake kuona wamekosa iffa, mtu akatoka kamkhini mumewe, akatoka ndani ya nyumba akatembea nde. Imam Ali atuambia walaqad taraka an-nisa'u al-iffa, kwa nini wajua? Bitarki azwajihinna at-tahiyya, kwa sababu wake wanaume zao wamedharau masala ya kwamba na wao pia wataka wajiandae, wajipambe, watengeze na nini. Kwa hivyo wanawake wamewakimbia. Maneno ya Imam Ali. Kisha akamwambia wewe hivyo ulivyo. Imam Ali amwambia yule jamaa alikuwa manake yeye uchafu mchafu nini, akamwambia wewe hivyo ulivyo, ayasuruka antaraha ala ma taraka alayhi, utafurahi wewe ukamdirike mke wako hivyo ulivyo wewe? Tafurahi awe akungoja kwa hali hiyo ulivyo wewe? Idha kanat ala ghairi tahiyya, akiwa hakujiandaa. Fakultu la ulakarkana la, sifurahi, siwezi kukubali. Qala fahuwa dhaka, akamwambia na yeye sampuli ni hiyo hiyo. Lazima kutatokea matatizo. Mtakoma hapa, wakati umenimalizikia, kesho nitaimaliza hii, kisha nizipige msasa hizi haki, twende sasa katika matatizo na humum yanayotokea katika ndoa, sababu zake na vipi zitapatikana masuluhisho. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kuna bwana aliniuliza suala kwamba katika masala ya kuipamba, ustazi yake yuko hapa nimesoma, ndio umetuambia katika darasa zilizopita kwamba mwanamke kumpambia bwanake ni jambo limetiliwa nguvu katika Uislamu. Je, Uislamu una hukumu gani juu ya kutumia dawa za kisasa kama vile mkorogo, blichi na kuitia rasta sio? Ala kulli hal, Uislamu umehalalisha pambo, na pambo siku zote la maanisha kuongeza kiungo cha zaidi kisokuwa chako. Kwa ila kama huongezi kiungo cha zaidi kisokuwa chako, hakuna pambo, itakuwa umebaki katika natural ya kwambia katika maombi. Hiyo ndio kawaida ya kuipamba. Wa ila perfume si wewe, si jasho lako kwamba litatoka perfume. Umetunda kiungo cha nde, umekitia, kimekuongeza pambo lako. Wanadamu kimaumbile ana urembo, na urembo wake huongezwa. Sasa ima utaongezwa kwa asmini, au kwa matumba, au kwa mkadi, au. Kwa hivyo zote ni viungo za kutoka nde, zaje zikaungana na uzuri wa kimaumbile. Yani uzuri wa nde na uzuri wa kimaumbile ukaungana, ukaunda uzuri ambao utakutia. Kwa hivyo kuna wanazuoni au baadhi ya mashekhe huwa wakiona kwambia hakuna kubadilisha maumbile, hakuna kipambo cha kuweta nde. Kwa hivyo ikiwa hakuna kipambo cha kuweta nde, hakuna kipambo kinachofaa. Hata wanda pia ukatinia ukatia matoni, hutunda kutoka nde ukaitia wapi? Ukaitia matoni. Kwa hivyo ikiwa mwanamke atakwenda kutia dawa, nye azifanye mzuri. Mal mushkila fi dhalika, yani kuna tatizo gani?
Ikiwa mwanamke atafunga wigi ama uziankuli utankuwa rasta, mimi neno la rasta kitogo nimenitia wasiwasi, sitaipendi kulitumia neno hili kwa sababu hili lina mafuhumu ya kidini, hata mbali na kwamba ni starehe neno rasta ni. Lakini tunene wigi au ataongeza nyewe za kusuka, kama zile yao kuna nyewe zikasuka zikashuka nyembamba zika nini, hakuna matatizo, kama vile anavutia lipstick au anavutia nini, hakuna matatizo. Almuhimu wajua sisi hufeli mahala pamoja. Na mnao mimi kunena wakati wa mpira kitambo sana. Na watu wanashangaa mpira ni haramu. Kwambia kwa nini? Kwa sababu ufanya uganga au pasuali za kipande. Basi nena kufanya uganga ni haramu. Nena kufaa suruali ya kipande ni haramu. Usinene mpira ni nini? Ni haramu. Waambie watu wavae suruali refu. Wateze boli. Kwa hivyo ikiwa mtu atakwambia mwanamke atakwenda kuipamba tamsikia harufu, ah, hiyo masuala mbali je. Mwanamke ataipamba ataonekana urembo na watu, hiyo masuala mbali. Mwanamke ataipamba tamdhuru, hayo masuala mbali. Wala tulqu bi aidikum ila tahal. Kwa hivyo ikiwa kujibleach ama kutia dawa aina fulani ambazo zitapelekea madhara kwa mwanamke, hapo yaweza kuwa ni haramu, lakini si kwa mlango wa kujipamba, ni kwa mlango mimbabi dharar, kwa mlango wa kudhuru. Na kuna mambo ya kikuchu, kuna mapambo na kuna mambo ya nini? Ya kikuchu. Kwa sababu rangi aliyotuumba nazo Mwenyezi Mungu zote zina urembo wake. Hakuna sababu ya mathala mtu aikimbie rangi yake aende abadilishe ifanye rangi nyingine. Bali na kuzungumza haramu ama halali na matokeo yanayotokea. Walhamdulillahirabbil alamin.